Nashukuru sana kwa kunipatia nafasi ya kuchangia kwenye wizara hii ya kilimo. Kwanza nawapongeza manaibu waziri na mheshimiwa waziri kwa kazi kubwa anayofanya kwenye wizara hiyo. Mheshimiwa, mimi leo swala langu ni gumu kidogo ingawaje kabla sijaanza watu wanaanza kucheka. Mheshimiwa Spika, mimi nakuja na swala la bangi. Mheshimiwa Spika, nchi nne za Afrika sasa hivi zimeruhusu kilimo cha bangi kwa ajili ya matumizi ya dawa za binadamu. Mheshimiwa Spika, ni vizuri wakati wote wakati dunia inapopata nafasi. Hebu waheshimiwa wabunge tusikilizane, yanapoongelewa mambo ya maana na muhimu tunasikiliza. Katibu, weka vizuri dakika zako, hebu anza vizuri. Mheshimiwa Kishimba, endelea. Mheshimiwa Spika, ni vizuri sana wakati dunia inapopata kitu kipya na sisi wa Tanzania kuwa wa kwanza kuwahi kama wenzetu wanavyowahi. Ninapoongea Mheshimiwa Spika, gazeti la Mwananchi la tarehe 18 mwezi wa 5 Jumamosi, nchi ya Uganda imekwisha ruhusu kulima bangi kwa ajili ya dawa za binadamu. Dawa nyingi za maumivu, Mheshimiwa Mwenyekiti, hasa za kansa, Mheshimiwa Waziri wa Afya, Naibu Waziri wa Afya Mr. Ndugulira anafahamu vizuri kwamba nyingi zinatokana, 80% ni bangi. Na nashangaa kwa nini wataalamu wetu wa TFDA wangekuwa wameshachukua sampuli muda mrefu wakati wanaziangalia kwenye maabara, wangetujulisha kwamba ndani ya hizi dawa kuna bangi, na wangemuuliza supplier, hii bangi unapata wapi? Manake sisi wenyewe Mheshimiwa Spika tunayo bangi, na ukiangalia vizuri Mheshimiwa Spika, bangi tunayoona kila siku inakamatwa kukatwa. Ukweli Mheshimiwa Spika, bangi hiyo sio kwa ajili ya kuvuta. Bangi hiyo imekuwa ikienda kwenye dawa za binadamu. Ushahidi nao Mheshimiwa Spika, Lesotho na Zimbabwe wameruhusu, na mimi nimefika kwenye kiwanda cha Zimbabwe ambacho kinatengeneza dawa za binadamu kwa kutumia material ya bangi. Mheshimiwa Spika, gunia moja la bangi leo Tanzania ni shilingi milioni 4 mpaka milioni 4 laki 5. Lakini Lesotho na Zimbabwe ni dola 7,000 karibu milioni 20. Na bangi yote hii ya Tanzania Mheshimiwa Spika, yote inakwenda kwenye madawa ya binadamu ambayo sisi tunaletewa kuja kutumia kwenye hospitali zetu. Kuna ubaya gani serikali ikaanza kutoa permit au vibali watu kwenye maeneo mbalimbali na kuhararisha watu waanze kulima bangi hiyo ili tuweze kupata faida na kuondoa mgogoro mkubwa? Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, siwezi kuungana na Mheshimiwa Msukuma kwenye swala la kuvuta. Swala la kuvuta sheria iendelee pale pale kwamba watu waruhusiwi. Lakini swala kwa kuwa sasa ni halali kwa ajili ya matumizi ya dawa za binadamu, tuna sababu gani ya msingi sisi kutowahi hilo soko? Hata kama tutakataa leo, baada ya miaka 4 wakati bei itakuwa imeanguka, hata tukiruhusu haitatusaidia. Mheshimiwa Spika, ni vizuri waziri wa kilimo awasiliane na waziri wa afya waone namna gani, na kwa namna ilivyo Mheshimiwa Spika, bangi ni zao ambalo kwanza haliliwi na wadudu, hakuna wadudu wanaokula bangi. Na eka moja Mheshimiwa Spika, eka moja ya bangi Mheshimiwa Spika unapata gunia 6. Kama ni gunia 6 kwa bei ya milioni 20 ni milioni 120. Lakini leo wananchi wetu wanauza milioni 4. Na ndio zao peke yake Tanzania kwa leo ambao analima mkulima akiwa amepewa advance. Mheshimiwa Heche naona ametoka angetufanya. Kwa hiyo badala ya kuendelea na mgogoro huu Mheshimiwa Spika, tunaomba Wizara ya Kilimo wafikirie contract farming ya bangi ambayo sasa inaendelea. Mheshimiwa Spika, nchi ya Canada imeruhusu, yenyewe imeruhusu kuvuta. Lakini Canada Mheshimiwa Spika ni miongoni mwa nchi 7 tajiri. Na Mheshimiwa Waziri wa Fedha nafikiri anatarajia kuomba pesa huko. Akipewa pesa za bangi atakataa? Na atazijuaje kwamba hizi ni za bangi? Mheshimiwa Spika, nafikiri ni vizuri sana. Tumeona tumepoteza vitu vingi sana kwa ajili ya kuchelewa. Tulikuwa hapa meno yetu ya tembo yanakwenda Burundi Mheshimiwa Spika kwa miaka 30. Paka mshe biashara ya meno ya tembo imekwisha. Tumeshuhudia dhahabu zetu zikienda Mheshimiwa Spika. Tunachelewa sana sana kufikiri Mheshimiwa Spika.
Juzi hapa kwenye uwanja wa ndege wa Entebbe, Mheshimiwa Speaker, tarehe 11 Machi zimekamatwa tani 7 za dhahabu, Mheshimiwa Speaker. Ukiangalia tani 7 za dhahabu, Uganda haina dhahabu, Mheshimiwa Speaker. Dhahabu hizo zimetoka Tanzania, lakini namna hii hii tunachelewa, baadaye dunia inabadilika, sisi tunaendelea kulima matikiti maji. Tunaomba sana Mheshimiwa Speaker, na uzuri Mheshimiwa Speaker, kama waziri wa kilimo na mwanasheria mkuu wa serikali yuko hapa, kama watapitisha hili na wabunge, nafikiri watakuwa watu wa kwanza kabisa kujisajili na hali yetu kama unavyojua. Nashukuru sana Mheshimiwa Speaker, asante sana. Asante sana. Asante sana. Huyu anaitwa Profesa Jumanne Kishimba. Sasa niwape siri waheshimiwa wabunge mnaojiandikisha kuzungumza, mnatakiwa mwe mnaongea kama Kishimba. Yaani kwamba siku unapoamua kuongea unakuja na kitu chako fulani. Sio unajiandikisha tu ili mradi utumie dakika zako 5 unapiga piga kelele. Eh? Hii hoja ni nzito sana hii. Magazeti sasa kaandika ndugu yake ameunga mkono, lakini kwa kweli ni hoja nzito. Naamini mheshimiwa waziri wa nchi, mheshimiwa Jenista Mwagama, hii ameipigia mstari.